Haleluya. Usiwahi kata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mshuhuda nimetumwa na bradangu. Alikuwa ali maharagwe na sukuma. Amewasalimia. Amepona kwa jina la Yesu. Amen. Hata katika ndoa yake imerudi kwa jina la Yesu. Amen. Akanambia ndoa yake imerudi. Imerudi ndoa yake. Alimpigia simu kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimekumbuka wewe mpiga rekodi hapa. Kanisa. Nilitoa nabii kwamba mke wake alikuwa kwa meenda na alikuwa sana. Walikuwa walimsimia stima alikwasi wake. Bibi akaenda. Mama karibika lakini tulipoomba na yeye, hebu stima rudi, bibi rudi nyumbani maana stima sasa inaangaza. Endelea kuishi kwa amani. Sasa anaishi. Usiende nje. Wewe siwezi kukula sukuma sijui madini nini. Walipimani answers. Answers toka kwa jina la Yesu. Kula sukuma na maharage. Kwa kule zote sasa karibika tena. Mungu huyu anatenda jamani. Anaambia umeenda kwa pastor wako, naambia yeye amekuja kwa pastor wako, Yesu asifiwe. Akanambia wewe ndugu yako ni pastor, akamwambia yeye itasimama kwa jina la Yesu. Amen. Hata akasema hata jengo. Nyumba ilichomeka sasa amesimamisha mawe. Amen. Na ametenda bati. Haleluya. Mungu anaweza jamani. Usiwahi kata tamaa. Hata juzi nilikuwa huko nikamwambia, "Wacha Mungu aitwe Mungu." Tena kama unataka tena tutaenda. Haleluya. Maana yake niligaramika nikamleta. Haleluya. Watakuja kwa jina la Yesu. Amen. Pia si makofi mazuri. Kwa nini? Kwa nini? Sasa kama dada amegaramika tumeona tikiti familia inakuja ombewe na wanafunzi.